Yamani ye, kwa mara ingine tena huu ni Busengo kutoka Grabu Sengo TV, TV ya kopendwa nchini. Waengo wakasema kwamba kisajabu ya Musa utahona ya Firahuni. Leo nimeweza kukuletea habari za mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 42, kijiji Emolama, eneo Bunge Kolomani, County Kakamega nchini Kenya. Mwanaume huyo ni miongoni mwa habari zinazoendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii kutoka na kile kilichoweza kutokea eneo hilo. Harakaraka, mwanaume huyu ni mwanaume ambaye ameweza kungatwa sehemu za siri na mwanamke, kitu kilichoweza kumletea madhara makubwa kwa sababu baada ya kungatwa kwake mbegu ziliweza kumtoka ingawa alijaribu kuziweka kwa kuungaunga. Lakini hata hivyo, naibu wa chief amesema kwamba baada ya matibabu mshtumiwa ataweza kukamatwa ili upelelezi uendelee kufanyika zaidi, mambo ambayo yanaendelea kushangaza wengi na wengi wakiendelea kumsikilia huruma. Dada alikuwa anapikana na kaga yake, vile niende kukataza hiyo vita ndiyo huyo dada akaniuma hii. Akaniangukia. Sasa akaniuma kunyuma. Nijaribu kujitetea lakini sikupata vile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nilishtukia tu nyuma, niko chini. Nyuma imekuliwa. Baada ya hapo nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikatoa loni. Kile chenye niliona hapa iliniudhi. Miongoni mwa vitu vilivyoweza kufurahisha na kushangaza walio wengi pamoja na masikitiko na majonzi makubwa yaliyoweza kupatikana kwa mwanaume huyo ni ujasiri, nguvu, uwezo alionao, kwani aliweza kujipatia huduma ya kwanza yeye mwenyewe. Lakini habari ni kwamba hadi sasa yuko hospitali, daktari akiendelea na matibabu na inasemekana kwamba hali yake inaendelea kuboreka, kwani Mungu si athmani. Hii mayai ruti ndani. Iruki ndani. Hata takitari ikuja kesho apata kama iko ndani. Juu ilikuwa iko nje. Uchungu nilisikia lakini nilifumilia kama mwanaume. Si kutumia. Damu ndio ilikuwa inamwagika lakini si kuita tamu. Nisema tamu imwakike. Lakini mimi mayai iruki ndani. Niliomba mayai kuruti ndani lakini tamu imwakike.